Jawohl, Martin. Ay, Martin. Ewe, nipige ni picha. Watu wangu wamini. You're the sweetest. Ini yako. Ini mali yako. Sasa nikwambia tamaliza job tukue na umaliza shule. Tukue life iendere. Life imepisha hapa. Ini yako na jani. Yes. Tende kabisa. Lil. Yes. Excuse me. Man kupige. Kona honi, kona honi. Driver in town. Let us see. I'm going to go to the house. Nika kuweka kwa roho yangu. Unaona, but mimi nili choose ku put love over any doubt. Unanielewa, mimi nili put love over any doubt. Mimi sikusumbua na. Acha mambo za John. Mimi haja tuko katikati mimi. Ngoja nikwambie kitu moja. Juma mali yako John. Sasa huyu si mapenzi alikuwa nayo. Ni kuni misuse. Mimi sinajua sina mtu. Nimekupa simu. Hebu kiona mtu utaona tu mfanye biashara. Utaona business. Wewe umekuwa tu busy kwa kazi. Kwa kazi. Kuanzia kwa kijana mdogo tangu mpaka wa leo. Mpaka wa leo. Yeah. Okay. So you don't do this usherati. Ndio sina. Hiyo sina kaka kuna mtu mwenye bidii na mapenzi. Na mtu mwenye alikuwa ameamua kuoa ni mimi kwa miaka yangu. Yeye nakumbuka kwa simu ukiniambia ulikuwa unataka huyu muoe na harusi. Kabisa. Watu washangae. Watu washangae. Sasa hata wewe ni mgukuru kwa kuzia family members tena your story inaonekana iendelee kamwe zote sawa. Omega kwa computer, you better pray. Kwanza kuomba kama wewe usafungulia zote. Mimi sasa fungua. Mimi sijaiona haja kuangalia simu yako. What made you go through my phone? We were okay. We've always been okay. Oh, we better be okay. Sawa sawa. Yeah. Hii ndio alikuwa nayo last time, si ndio? Mimi uone simu yangu ikitoa kitu. Uamuzi ni wako. Na ukiamua hivyo mimi hata na flow. Hey, babes, no, kwa namba kasi mpya. Ndiyo, babes, kwa nini na mjomi mwenye mari? Kwa nini mwona nisifurahishwa na mari yangu? Hii ni sasa ningekubadilishia kila kwa wiki na kuja na simu ingine, babes, wacha nikae na hii. Babes, wacha nikae na hii. Mwona nabadilishia kila wiki? Kila wiki nikija na simu ingine. Mwona, babes, unakuja na simu tofauti. Mwona zimevunjika ni kwenye shughuli. Ikivunjika kio nikaitupa nikaingia kwa duka nashika ingine. Wow. Sasa nikija nayo. Babes ndo kubwa ingine. Namwambia ama tuenda ananiambia niachi yangu. Kuna mali sasa. Bana, ni mali bidii. Ni yenyewe. Ni bidii ni yenyewe. Ni yenyewe hii. Hizi ni mali za kule. Hii si mchina hii. Bana. Hii si mchina, ni bidii. Bana, hata mtoto huyu. Yeye atanashangaa. Babes, ati jeni wakuniambia credit ya 50,000. 50,000 ni kitu kwetu. Kwanza wewe kwanza nikwambie. Hii maneno kunifuata hivi.
Ukai hivyo. Ujaiona vizuri tena. Lakini sasa we na time lakini yeye mchindo. Si sawa. Okay. So, okay. Tuingie hapa. Mimi sasa kwanza jei kwanza kuambia kitu moja. Yes. Jimi sasa nasikia umeshika simu yangu na choka. Yes. Mimi nataka kukimbia. Hivyo harakisha hizi simu zitapigwa saa hii saa hii. Na sina muda kutamka course. Na kwa kosa nafika na mmoja. Na sasa hivi tukiwa na wewe hapo umeresive 50k. Yeah. Sasa hivi tukiwa na. Sindio zi biashara tu tunapiga. From Paul. Yeah. Acha nisimalizie jina hili. Sasa. Yeah. Kiongozi wewe ni mtu wa. Mtu wa shughuli. Eh. Sasa nimechoka na sasa nataka uende hiyo simu dhuru faster uone waminifu wangu nayo. Na mimi sina mtu mwingine hata watasja jaribu kuoa mimi. Tangu asubuhi, yani kwa na message kama tatu za receive. Nimejaribu. Na mimi sina hata moja. Mapenzi yangu yote ilikuwa imeshia kwa hii kiatu. Yeah. Ah, hii kiatu sasa imenitosha vizuri lakini siwezi tembea nayo kwa muda. Cooperative okay. Bank. Mm. Ani tu sasa. You sent 200k to gang. Shughuli, lazima ukae ukifika shughuli zako na hiyo sasa zile unaziweka tu kwa muda tu. Mm. Zitatumika baadaye. Acha niingie hapo WhatsApp mwanangu. Ah. Mimi nilikuwa nafuta. Kuna mtu anatafuta. Kuna kitu nilikuwa nilifuta WhatsApp, acha tu ni confirm nini. Mimi sasa mimi hata sistuki. Mm. Ah, mimi sistuki mimi sasa nastuka nini sasa nakijua koroa yangu bado haijapona. Mm. Tena bado unaongeza maradhi. Madam umesema tukipata ako loyal kabisa. Utafanya nini? Tena kuambia naweza mpaka ku sijui. Ah, tuliachana mimi sasa si mke wangu wewe. Mm-hmm. Mke wa John huyu. Ah, kwanza kujaribu kuniambia ati mimi ni mke wa wewe. So lakini unataka kumprovea wewe uko sawa. Sasa niko sawa mimi niko clean. Ah, lakini ndio utaharakisha sana ukishindwa nayo, ukishindwa na kwenda dhuruni rudishie simu yangu. Unaacha WhatsApp kwangu. Mhm. Paka umeificha. Mimi weka wapi kwa calculator? Hata hizo kwanza hata nime kwa hivyo hata hizi ingia kwa mnet hizo hizo mambo. Hiyo mambo sina. Sina hiyo simu hata ina. Haina. Mhm. Haina. Sina kwamba mimi ni clean. Kwa sure. And clean. Tuangalie kwa hii. Mimi najua kuna kitu aliingia. Mimi ni clean. Mimi ni clean. Mimi ni clean. Ni kazi yako. Hapana, mimi ni clean. Mimi ni roho safi. Mimi ni kibebe. Sasa make sure hata ungekuosha na tayari mimi uniache. Enda. Bebe. Enda. Nikipata uko lol mimi atasema. Mimi ni loyal. Siwezi kuwacha. Mimi wazapo hapana. Ndio maana sikuwachangi. Mimi hata hiyo. Hai. Je, harakisha kwanza. Mimi sasa kwanza mnanipotezea muda na simu zangu. Mimi nataka kuondoka. Mhm. Ama nikuondoke nikuachie huyu mtu kwa ofisi mimi. Mnitafute na miguu sasa juu hata simu yako mimi sitakuja. Utashangaa mimi ni call. Utashangaa mimi ni call sitaishika. Mhm. Eh, siwezi. Unajua mimi napenda kwa tu katika. Ngoja hapana, ngoja unajua sasa ukipoteza muda wangu, ukipoteza muda wangu. Mhm. Sasa tena na kuna kitu chochote utapata na huyu mtu amenipotezea pia muda. Kuna mtu mgani? Kuna mtu amekuita babe. Babe sasa nani? Na sio mimi. Amemsema matoto. Mimi. Acha ni confirm. Hizi ilikuwa hii kwa inaingia kwangu hii. Hiyo ilikuwa inaingia kwangu. Hii kwa inaingia kwangu hiyo simu. Kwa namba imeisha na namba yako imeisha na 3357. Sasa we. Jay, usianze hii maneno. Msianze hiyo maneno. Bana nyinyi wewe wakati nyinyi mmeondoka na simu zangu mkaenda kwa ofisi. Hello mzee. Kwa kompyuta. Unaendeleaje? Na nani? Naomba unipigie leo. Nani? Aya, akatuma message tena. Hiyo namba. Nani? Mama Toto. Nani? Mama Toto. Nani, leta simu zangu, Jay. Leta simu zangu. Leta simu zangu. Jay, nipe simu zangu tafadhali. Juu sasa hii ni biashara inaingia. Hii ni biashara. Hapana. Mimi nikae chini kivipi? Simu mimi. Wewe sasa hiyo kwanza. Wewe ni mzuri. Ndio hebu toka hapa kwanza. Hebu toka. Jua ni maneno hizi maneno zote hii. Karibia mwaka inapita. Na nini? Tuonane mwisho. Ya nini?
Saizi Junior ameingia. Hebuna hata isimu kwanza wewe. Class 2. Na nimekuwa nikifanya kazi ya. Ni mtoto wa nani? Nimekuwa nikifanya kazi ya. Mtoto wa nani? Jitolea hata juzi ni. Ah JJ wacha. Leta simu hii. Leta ni simu. Leta ni simu. Leta nini? Bwana usinitumie tu pesa ya school fees. At least nishughulikie tu watu. Mtoto hizi kwa naingia kwangu. Mtoto umesema Junior. Hii kwa naingia kwangu hii. Wengine. Hii ati nini mama? Mimi sina mtu. Mimi sina mtu wewe usikie wewe. Wewe. Hebu leta simu. Kuna wengine. Na nini? Junior watoto? Mimi. Watu. Mimi. Hebu endelea Jay. Hebu niambie. Aje. Aweje iwe na simu yangu wewe. Hii simu hii message iko inaingia kwangu. Hii simu iko inaingia kwangu uje hii. Hebu leta ni confirm. Sumbuliwa na wewe. Sina pesa ya kutumia. Na nani? Mwenye aniheshimu kama wewe. Hao watoto nilikwambia lea shauri yako. Mimi niko na maisha yangu na wewe uko na mimi sina watoto. Mimi sina watoto. Mimi sina watoto. Mimi sina watoto. Mimi sina watoto, babes. Mimi sina watoto. Mimi sina watoto. Shut up. Sina watoto. Unawezaje nizalisha watoto watatu na uniache nikae hivyo surely? Hata kama ulienda kukua na kukaa na ndogo ndogo huko Nairobi, si ungekuwa tu nawaambia ukweli. Babes sina mtoto. Sina watoto. Mimi sina mtoto, babes. Na usisikize huyu. Hizi mwanangu ni wapi? Imeingia by mistake hii. Haikuwa kwangu. Imeingia by mistake hii. Imeingia by mistake yangu. Nilimaliza tu shule hivi kama umeingia kwa nyumba. Babes, sina mtoto. Sina mtoto, babes. Kama mimi nakupenda. Tuendelea kuishi. Babes, please. Babes, sina mimi sina. Mimi sina mtoto. Leta simu yangu jumisi na familia. Leta simu. Babes, usiniache. Kazi sasa ni mambo gani haya sasa tunajiletea? Babes, kuja. Babes, sina mtu. Sina mtu mwingine. Sina. Sina watoi, uski. Sina, hii message iko inaingia kwangu hii. Imeingia by mistake. Aya, kuna kingine kanaitwa Mike. Anasema, angalia Mike, sahi anaenda kufika class 8. Na hakuna kitu, hakuna pesa ya kumpeleka high school. Na ninasikia huko Nairobi, wewe ndio kusema mara unaendesha gari yoyote yenye inatokea. Ulikuja huko nyumbani ukaenda tu kwa uncle yako, hakuna au kutaka hata kushughulika. JJ nimechoka. You only send money. Nimechoka. Na umechoka kwanza. Kaja kunishughulikia. Je, nimechoka. Nimechoka. Si mambo na kuchoka. Ngoja nimechoka. Ngoja kidogo. Tulia. Nimetulia. Mimi nashangaa ni kwa nini mambo ya John inanifuata na kwa na mtoto wako na shindwa mpaka kukuambia. Kumbe hii masaa yote ni machozi ya mwanamke yako na mtoto wako. Sina. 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 Kai, sina mimi, sina jamii. Wewe ndio ulikuwa mapenzi yangu. Sina watoto, wewe ndio ulikuwa mapenzi yangu. Wewe leta simu zangu, niende je. Mimi sikia nisitakusikia. Riadhi gani nifanyaje? Anasema hata heavy ungelipa school fees. Jay, sina mtoi. Sasa una rock hapa sina watoi. Na saa ya milioni 2. Sasa sina watoi. Sina watoi, message iko inaingia kwangu. Message iko inaingia kwangu Jay. Hebu mimi jumii businessman. Hata sidhani message hiyo is the wrong number. Yeah, this is the wrong in number. In the beginning I regretted this, now I'm glad we did it. Ah no. Abana, message imeingia kwenye wrong number. What kind of a man are you? End through. Whether you're a message through.
Nasikia paka anasema aje? Mimi ah, JJ wacha ifike mwisho. Wacha ifike mwisho JJ. Wacha ifike mwisho. Tulia. Tuko innocent. Mbebs ndikuwa innocent. Nyamaza, tuko innocent. Ndikuwa innocent. Ndikuwa innocent. Let's read. Hata apate information. Imagine uncle yangu, uncle yako. Anasema uncle ya kina Mike karibu juzi ani rape. Akijaribu kuniitisha na mimi namwambia tu niko na bwana yangu. Unajua venye aliniambia? Aliniambia wewe unanga shughuli na mimi na unataka nikae huku mpaka nikufie huku. Hakuna kitu kama hiyo. Leta hizo messages, leta simu zangu. Natani simu zangu kani. Mimi sasa hiyo kwanza nimwambie kitu moja. Wewe. Wewe mimi na hama. Mimi na hama. Mimi sina jambii. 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 Haikuwa inaingia kwangu. Haikuwa inaingia kwangu babes. Tafadhali babes, message iko inaingia kwangu. Haikuwa inaingia kwangu. Ilikuwa ina feeling. Hapana. Ngoja nikwambie. Mimi sijaikuwa msana. Askiza. Ngoja nikwambie sasa. Hizi ni kasi zako mpaka zinanifuata. Mimi kukuwa na wewe ndio mashida hizi zote kwenye vitu. Unaona je? Mimi ni mtu mzuri. Kwanza tu nishangani shetani gani? Mimi sina moto. Babes, babes, babes. Wachana na mimi. Babes, come. Babes, come. Babes come nitakubali turudi kwa Babes kutulia tu nikumbishe kwa gari babes takukuruhusu. Oh my god. Takukuruhusu babes. Bro mimi takukuruhusu. Takukuruhusu kwa sababu unaongea ugonjwa. Takukuruhusu. Je, wachana je. Ujamaa hata nimekuna kitu nimenotice. Nimekunotice ati yako anataka kuona na wewe. Arifurahia tukiwa na babes. Kwanza nilifuambia hivyo. Tu nilijifanya wewe unajua. Cheki. Nimemtrudis kwako kwa kwako. Ha? Unaona vile nimemtrudis uzuri wako yani? Vile nakujua. Vile uko mlavu. Nyamaza unaongea unanikasirisha unanisikia sauti ya watoto wako akilia ukiongea nyamaza. Mimi na familia babes. Mimi na familia babes. Ndio hata mimi nakuuliza. Mimi na familia. Ndio hata mimi nakuuliza. Ningekuwa ninunulia heels na pesa ya diaper. Nyamaza. Ngoja sikia babes. Nyamaza. Babes nilikuwa nikufurahisha tu pia tukujenge foundation nzuri na je. Nilikuwa tu nikufurahie. Tuko hapa ama tu tuko kwa hapa. Leo ni sahi. Tunaongea tu. Babes nakupenda. Babes nakupenda. Sasa unapenda yeye na John? Nakupenda. Umekubali. Sasa umeanza kusema mimi ni mbaya bro. Ndio lakini je, ngoja nikuambie kitu moja. Mimi message imeingia wrong. Wrong aje. Imeingia wrong. So una bibi. Mimi zina bibi. Hauna bibi. Umeshaikisikia company yote kwa wakati kwenye watu kwa na kwa meeting. Nimekuja siku chache bro. Si jachukua kujua kwa siku nyingi. Huyu ndo amekuja for long. Lakini wewe babes unasikia ushainiona na mtu? Babes mimi. Ah, you are the only one. Nafikiria sasa wewe ni mzuri. Babes mimi sina. Mimi mzuri kwa hivyo unanicompare na nani ndio mimi kwa mimi ndio mzuri? Sasa ndapata mwingine mapenzi kama ndapata wapi babes? Ndapata wapi? So sasa hii umeamua kuchukua huyu tena. Lakini sasa na babes ni wangu. Ni wako. And babes ni wangu. So da usimamishe basi vijana waache kutoa vitu kilimani. Je, nimekuwa miserable, nimekuwa miserable. I always wonder what it is I did wrong. Kumbe ilikuwa ni time will make na wewe angalia vitu zimenifanya. Mimi hata nikipatana na John nikitafutana naye, hakuna kitu nilikuwa nahitaji sana hivyo. Nashangaa kwa nini maisha yangu inaswe. Mtoto wangu hata siku hizi hataki kuniona. Hello. Babes ni maza vitu zitolewe babes. Ujue ni wangu. Hello. Mstoe hizo vitu. Jamaa. Mstoe. Rudisheni. Hata mstoe. Mimi na kujokea kumbe kwa siri. Hata mlimtoa. Aje. Hawezi kuwa ametoa na wana hawa. Ah, hiyo nyumba na si two bedrooms. Hapana. Rudisheni zote. Rudisheni mlikoje huko ninakuja. Nakuja mimi mwenyewe direct. Unajua kuna siku John aliniambia tungeuza tu kila kitu yako tuilipe. I wish I did that in the beginning. What kind of a man? I love you. I love you, baby. Hata utitu kustata, hata unyongwi na mate. Sasa ni nyongo aje na mapenzi. Ndatoa mapenzi kama haya wapi? I love you. Babes unimiss.
Nisikize tu. Ora mwana bado sasa mimi sana wewe wrong number. Kipo hapa hiyo ni wrong number hiyo. Bebsi wrong number. Niko venye ningefanya mtoto wangu akikosa. Akikosa mali pa kuishi na nguo na chakula na kusoma na ni wrong number. Acha na je ndio akukusomea message vizuri. Message imesema kwa campus unze alikwambia. Ali nisomesha paka kampa. Saku kwambia kwa mapenzi je mapenzi. Na mbona ulipi mtoto wako alikwambia? Na mtoto wako unjua mapenzi. Na yeye nikupenda babes. Usinitoke. Usinitoke babes, usinitoke tafadhali. Usinitoke hii message. Babes usinitoke, babes. Babes usinitoke, usinitoke. Usinitoke tu ninampenda. Adana namia roho bibi bibi. Babes Babes usumie, tafadhali. Zingine nakosa mpaka usingizi na chimoka. Amuka. Amuka. Wanapona watoto watatu. Shut up. Ungekuwa na moja tungeongea. Hatuwezi ongea hii ikifika kwa sababu ikishafika wa pili tuliacha kuongea, niliacha kukusikia kwa wapi. Kwa aje sasa babes? Ndabaki na nani mapenzi nitatoa wapi kaya? Kapenda watoto wako huko nyumbani. Na bibi yako ama atapendwa na anko ya Mike. Babes. Usiniite. Mimi mwingine acha nikwambie one thing about babes. 10 minutes. Mimi sipendi uongo. 10 minutes nimekupa. Najua mimi ni muongo. 10 minutes nimekupa tu utulie roho babes. Na ukiburu niambia vile utafeel without me. Kwanza jina babes toa kwa mdomo yako kwa sababu nitaje nani na mimi sina. Nitafurahia wapi na mimi sina furaha nje. Nje yako sina furaha babes. Please. Hizi mambo za mama message. Hizi zinaingia tu kwa masimu. Nini zinaingia saa zingine ni wrong number. Hebu uweze niamini. Nikasikia nikiwa mbaya. You made me feel bad. Nimejua nikisimama utanishika. Acha nikae chini. Ni vile na imagine wewe. Ni vile na imagine. Mimi na imagine. Sasa mtu akusikiza mama message mpaka za watu wengine kama. Basi ni sawa. Ni sawa. Sasa sasa sikiza. Ukanifanya nikae mbaya. Sasa nikamfanya mbaya. Nikafanya ubaya gani sasa tuko na wewe? Sasa nilikwambia una ubaya. Niamini mimi tu babes. Kwani kuna mtu mwingine? Sema nilikwambia mbaya. Uko mbaya kubasi sawa alikuwa mabaya. Haya alikuwa mabaya lakini kwangu wewe si mbaya. Tafadhali tunisubiri. Kwa nini ulinijia hivyo? Kama umekasika hivi. Twende sikiza hapana. Hapana ngoja sikize. Usijue kwa watoto watatu. Ngoja nisikize tu. Ni mambo yangu mimi na wewe na msichana mwingine tulikuwa tunaongea. Nisikize tu babes. Nisikize tu babes. Nisikize tu please. Wacha sikiza juu ni message na iko kwa simu. Babes message iko kwa simu. Ni nini unataka na mimi? Mimi nataka tuende tukaongee mbele. Wacha kusikiza nini na message. Ni nini unataka na mimi? Mimi nakwambia sasa hata tuka hii ni mambo yetu si wawili.
kati mimi mambo ya watu wangapi ya mapenzi mimi yangu na wewe tafadhali nipe muda. Nipe muda tu tafadhali. Tukiwa na wewe. Hakuna mtu wa tatu. Sasa hapa kuna simu, kuna Jay, kuna wewe na kuna mimi. Sasa tuko watu wangapi? Asikiza. Hapa tuko watu wangapi? Mimi ungenisamehea, lakini wewe unataka. Unajuaje babes? Unataka. Unajuaje babes? Wewe unataka. Tuliongea tu. Lakini sikuwa umefanya uamuzi. Mbona unafanya uamuzi na sikuwa nimeamua? Mimi nilinena tu sikuwa siku nje mara kwanza nilikuja nikafurahi nimekuona hapa sasa, lakini sasa ukiniacha na gari mbona mbona nikaja na watoto watatu nyuma ya kichwa yako nani ana mambo ya simu hapa nakwambia hizi ni vitu tano hatuko mtu mmoja hata mimi na mtu mwingine tuko watu watano simu ya kwanza simu ya pili simu ya tatu simu ya nne simu ya tano hatu ni watu wangapi watu watano babes twende tuziweke kando tuache message toi kwanza takataka hizi ji kwanza niliambiwa na watu kwanza twende babes please tafadhali niliambiwa na watu ni sitoki na wewe mama niliambiwa tu asiende naye mali kabudi niliambiwa nini watu wamekuwa mimi sasa niliambiwa huyu kwanza usikwanza hata nilikuwa nataka kumpika kwanza ndio nilikuwa nataka kumzawadi jua kunisaidia sawa siwezi hebu twende watu walikwambia nini tukasikizane nini tumbe tafadhali twende kusikizane nini babu hii ndio umevunja lakini na wewe sikiza wewe ndio nilikuwa nataka kumzawadi lakini nikubwa ya mtu tabu tuende babes tuende tu mimi maneno yanaishia hapa mimi maneno yanaishia hapa mimi maneno yanaishia mbele tuende kasikizie mbele tuende maigizo yangu basi babu kwanza je sasa kukuona tena wewe kwa kwaya kwa mapenzi yangu na baba yangu ni mimi ni mimi kwani ah yeah.